啊！我讲嘅你，你冇咩事情啊？Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Sanjubi. And guys, as I told you, today nilikuwa naenda mahali. And I have someone. Sijui ni crushes, sijui niseme ni nani. Anyways, mtamuona na tuko kwa kahoteli. Kuna kitu nataka kufanya. So just enjoy with us. So me, Joshua. Hello, hello, hello. Hey, umenipa introduction kubwa bwana, eh? Unataka nipigwe pale nje. Aje utafanya nipigwe hapo nje. Utafanya nipigwe hapo nje. So, eh? Joshua hataki kupigwe. Na mimi nataka apigwe. Unataka nipigwe kwa nini? I'm going to be a big one. Ugoshua si wewe. Si mimi. Kuna mtu alitengeneza hili maswali. Akasema, na akasema anajua mimi ni chepe. Aliniambia wewe ni chepe. Akaniambia, lakini pia Angie nilisikia kusema yeye ni chepe. Kwa hivyo nataka kujua kati ya nyinyi wawili nani ni chepe. Kwa hivyo akatutengenezea maswali ziko hapa. Sijafungua hata moja, kwa hivyo hata sijui swali ni gani kwa hapa. So tunafaa kupitia hizi maswali tukiulizana. Alafu mwenye anapata kariwa. Kasoda. Mwenye anaanguka anakunywa maji. Ah, hiyo maji ni hapo sasa. Ya na maji soda. Si maji. Maji iko na chumvi. Na si chumvi kidogo, hata tunatoa hii. Leo watu wanakula, wanakunywa chumvi. Leo watu wanakunywa makali. Unaona makali? Leo ndio ile siku. Leo ndio. Bei ya chumvi yeje uipani. Nuri bei ya chumvi uipani. Haya, uko tayari? Moda. Uko tayari? Aje, kia soda kwa. Na uonje. Ujue kutuonge kama kuni ni soda. Soda. Haya. Anjibi. I'm going to go to high school. So, how many counties are there in Kenya? 47. Capital city of Uganda. Bro, usiki Uganda? Yeah, ni Dodoma. Sasa, Kinshasa. Bro, unani cheza. Ni Kinshasa? Aya. Capital city of Uganda. Na hii I'm saying with total confidence. Mwenye ameniambia ni danganya. Kinshasa. Can you imagine? Kuja maji. Bro, ni Kinshasa. Hi bro, lakini usikuwe hivyo ma. Hii tu ni gali bwana. Kampala. Kwa kichwa. Kama hii ni Kampala. Acha mimi sijui. Mimi nilikuwa nimesahau bwana. Unajua nilikuwa lini shule bro. Acha tuone hani. Haya. Ah, hii ukiweza hata nitakuongezea soda yangu. Walai. Ah, hii ukiweza na kuongezea soda yako. Who is the current president of the United States of America?
sorry. Buda, buda. Nilikuwa najua hii ataonja. Buda yuko anja. Unajua ni gani? Hakuna mtu anajua. Ni mimi tu ninajua hii. The current president. Unasikia tu? Nah. Utaongea nyingine. The current president of the United States of America is another than His Excellency, His Majesty Joe Biden. Yuda. Wish ingekuwa ni mimi naulizwa hiyo. Haya. Niulize. Mimi ni chef. Kitakulamba. Hakuna. I refuse. I refuse. What is the forbidden fruit according to the Bible? Eh? Nataka kujua kama wewe unapenda Mungu ama kazi yako ni forbidden fruit. Eh. Siku ulikuwa tuna forbidden fruit. Jina yake? Jina ya forbidden fruit. Oya acha. Nataka kusema sasa for ngombe ndio nasema ni mango. What is the forbidden fruit according to the Bible? Wataanza sema mango kwa mfano, yani sisi ni mango, lazima tu kwa mfano. Kwa hiyo ni either mango ama apple ama banana. Awe Biblia gani hiyo ndio iko. Biblia gani hiyo sema? Eh? Sasa bana, wewe usikii tena. Sasa naanza kusema ama watermelon. Ama ni nanasi. The forbidden na si fig tree. Si mbaazi. Sijiulize, wewe unataka kulipia hivi. Acha nisaidie. Mimi naona ni hii. Eh. Sababu hizi kwa nyingine. Kama si hii hakuna. Eh. Hiyo ni apple. Apple. Eh. Ndio. Chukua maji na chumvi. Ala. Ungesema tu not known. Usibaki Biblia. Hebu rudi kwa Biblia. Sasa hiyo ni jibu gani hiyo? Maji nilikana ni sana kama wamesema. Eh, not known. They ate fruit from the forbidden tree. Matu watu walichora wakaeka ni ki apple, but... Hine na deyate. Basi wenye walichora ndo wali confuse basi. Na mwenye nuwa na confuse. Mini niona mchoro. Nisawa, acha tuone. Joshu ya kunya. Kunya ni kiona. Kunya ni kiona. Na nchisa bongo. Kwa kwa mdomo. Kunya mkikuyu. Na kuona. Na iso. Sawa. Ngayu. Nasa hii ni chumi. Na makali. Hii lazima ni kunye soda. Hadi na salivate. Sawa. Ya lazima ni kunye soda, sinaona tulishaona. Hii tuenda, tuenda huu mbila soda leo. Can you spell the word? Are you ready? Are you ready? Are you ready? For the, ah, spell are you ready? Kuna kusa are you ready for this one? Oh yeah, I'm ready. Spell the word possession. Possession? P-O-S-S-E-R-P-O-S-S-I-O-N. Hizi ni maswali rahisi. Unapata maswali rahisi lakini. Ni sawa, ni sawa. Tuendelee. Mungu ananipenda. Lazima nionje soda. Also dina taste aje. Ah, la tomato. Tuendelee basi. Ama wewe ndio ulipeana hizi maswali yani. Then one, Kenyan musician, then politician. Ah, hizo ni mingi. One, kwenye alikuwa? Name one Kenyan musician. Politician. Ah, very simple. Mm-hmm. Very simple. Mm-hmm. Ni kwa mfano, kwanza tuanze na kwa mfano. Lakini at the end of it, really the correct answer. Mm-hmm. Tuanze kwanza na kwa mfano. Mm-hmm. Jalangwa shimo. Ni kwa mfano tu. Huyo, hiyo haja imba. Hiyo kwa mfano, haya. Kuna moja. Hiyo ni kwa mfano. Hiyo sikimesema hiyo kwa mfano haiko. Ajibu swali, leta tu kwa mfano. Ajibu swali. I think kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Chagwa. Chagwa alikuwa anaimba. Kigeugeu ee. Alafu akaenda akakuwa MP starehe, si ndio? Hiyo hiyo najua. Ndio pata. Tebu shirikisha kaka dogo eti kigeugeu ee. Kati yule mimi nilikuwa kali. Kwa sababu mimi nilikuwa kali. Haya swali ya mwisho mwisho sasa tuone sasa ni yake. Mimi ninauliza. Ndio naniuliza. Yaani inakaa ngumu. Hii inakaa ngumu. Wewe kwa nini unapata maswali rahisi? How many colors are there in the flag of Kenya? Four. Eh. Bule, one. Red, white, green, black.
Oh, hii ni inakuwa mwezi wa pili. Eh. Ah, uko mwana kweli. Kikunywe soda. Kikunywe soda. Mimi ni Mkenya, nakataa je kujua flag. Kama mimi tu ndio sikunywe soda. Nimeanza Tanzania. Unajua? Hiyo sasa ningenishinda. Sisi ya Kenya, Kenya ni nchi yangu bali. Baada na zako na kupata ngumu ni mimi sijibu. Hiyo ungepata mimi sijibu. Tom Daktari does his shows with other comedians. Kama nani? Tom Daktari. So there is Tom Daktari. Yeah? And he does shows. So this shows anafanya na comedians. So swali ni ha comedians ni nani? Tom ni Tom Daktari. Niacha tu nikuje. Kunywa. Kunywa mingi. At the end of it, mwenye nalina sana mimi napigwa nimemaliza soda tukimaliza jumini napata mingi. Ndio na kwa sababu nimemaliza hiyo chumvi. Jumini nimekunywa chumvi mara moja. Hiyo chumvi niliweka hiyo. Sami Kioko. Oh. Kama Sami Kioko ataona hii. Mimi mtasame. Sami, I love Sami Kioko. Ni venye sasa sana nakuwa kwa site nikipeleka clients kwa site. Joking sana lakini Sami Kioko ni mtu wa maana. Tom Daktari is a dude, very nice coach, beautiful content. I'm learning again with you. Fanya aje, mimi nimekunywa chumvi ya kutosha. Acha tuchomoke hivyo. Jeshi unataka kutoka. Hizi mbili zina. Hizo mbili lazima hapana. Hizi zina kumalizia. Lazima. Haya, nani anaulizana? Ni mimi. Eh, ni wewe. Then mimi ndio namalizia sasa kukuuliza. Hiyo moja. Joshua anataka kutoroka. Sasa yeye amepata ubaya. Ya chumvi kilitoka kwa hiyo. Ah, hii artist anasijia kwa hiyo. How many planets are there in the solar system? Nine. Kunywa chumvi. Kunywa kwa wingi. In the solar system. Eight. Joshua ni zikuwa nne ni kapungua ni eight. Sindiyo, zimepata. Ni gani ilitoka? Ni gani ilitoka? Sema ya hii ndio atakusamea. Sio ni Pluto. Sijui but ilikuwa ngapi? Sijui kama sina hii. Sasa tufanye hivi. Joshua ni Mungu. Tuwa hivi, ni kweli ni hii. Lakini tutafanya. Sijui ulikosea na kukosea. Alafu ukajikosoa, hakuna kusondoa na kuja. Isha ni. Anafanya hivi basi. Nionje ni kidogo. Sasa hiyo ni nota. Anza kwanza na soda. Anza kwanza na soda. Ajakunywa, lakini mzuri na jambo nakupa kitu haya, niambie. How many days? Anzi mimi nakwambia mimi ni mwerevu. Anzi unajua niamini ni kwa bei mwerevu. Anzi ama very smart guy. There are 366. It was a mad. There are 300 and... Live here. 360. 300 and... I'm confused. What happened to you? What happened to you? Live here. Live here. You're 29 days. 366 days. Kunya chumvi. Take chumvi. Live here. Yeah. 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 Lakini ni amepata. Ndio maana ndio. Bado utamchanganya. Ningeandika kumtia Kenya ndiye yako ni sasa. Huko ni nani? Sasa Joshua ni story. Mimi na nimeshinda maswali mengi, nimeshinda chache. So ni ndiye kama kama kuna. Atwendi kama jembe yo wingu atwendi. Tunalala kwa hoteli. Kijongeo. Sasa ni ndio wimbo. You make sure you feel. Haya, hadi. Yaani vile musician anapanga maka anapata. Haya. Sauti nao nilipewa. Sauti nao nilipewa. Dunia ndao mishi. Au wewe ni shite Kenya.
unapomwamini kila binadamu. Mwisho wewe. Ni mtazame nani? Ni mwamini nani? Geukia. Geukia. Aji amini geukia. Aji geukia. Aji lakini mzee, hebu tuache mchezo. Mimi naona kichapo. Lakini mimi naona moyo aji kunigeukia. Hapana, tuache tuache. Hebu tuende kwa kwanza tunaenda. Tumeshamaliza hapa, si ndio? Lakini sisi tuta damu. Lazima nimalize. Haya, malizia sana tu. Mimi malizia chumvi. Eh, hey, Angie, mm-hmm. Mimi umenifanya nikakunywa chumvi. Umenifanya nikakunywa chumvi bwana. Eh, itabidi umezoea. Ala? Usiku ana join chepe hivyo. Ah, ukiona Angie karibu. Angie, usiku ana join chepe hivyo. Si nilikwambia uniwezi. Ah, nimeamini sasa. Mm. Lakini sasa niko nataka kujua. Ndio tujue kweli huyu chepe amefika wapi. I wanted to know if you pay attention, eh? Hata so, mimi nataka kujua if you pay attention too. Haya, tutaona, tutaona. So tumekuwa tumekuwa tukikunywa chai, tunakunywa chumvi, soda. Nataka sasa kujua. Tu haya. For example, hapa tuko, hapa ni wapi? Hapa ni Matu. Aha, good. Very simple. Acha tuone sasa kama kweli ni it's that simple. Mhm. Tuko county gani? Ya Machakos. Eh? Acha utapata tu juu ni kwenu. Kwenu kwenu kwa nini utajua? Haya, question number 2. Ah, before the question number 2. Can you guess mimi niko na miaka ngapi? I can guess. Ah, anzi wewe kama umefikisha 19. Ah, mimi unichukue, mimi unipeleke. Mimi unichukue mnirudishe kwetu. Anzi you must be. Okay, na sana 19. You must be okay. I'll give you another one akiko 19. Wewe nani alikupea clue? Eh? Wewe ni kama unaangalianga video zangu sana. Oh, baada ya kukose. Uko 19? Niko 19. Pay attention. Birthday yangu June 29. Eh. Malai kosa kukuja. Itakuwa kesi. Sasa ndo unataka 19 sasa? Ndio unataka 20. Ai. Eh. Msichana mdogo wewe. Eh, msichana mdogo. Eh, acha tusiongee kuhusu miaka yako kwa sababu tutashtuana hapa. Haya, question number 2. So now you came to the office tumekuwa kwa office zetu, you know all that, ndio? Mm-hmm. Now the question is, nilikwambia kitu mambo ina title deed, ndio? Mm. How long does it take for us to process a title deed? Hiyo ni swali rahisi sana kwa sababu mimi najua unaanza rahisi sana kwa sababu kuna watu wana kishango wa miaka 2, kuna wengine na kishango wa miaka 3, kuna wengine na kishango wa miaka 6, miaka 8. Sisi kama all you trust developers tunapeananga miaka after miaka ngapi? Si miaka. Hey, mbona unaenda hivyo mbele sana? I have to know if you pay attention. Hiyo ni 30 days of which ni 1 month. Aha. Hivyo tu ndio mtu anapata title deed zake. Kabisa kabisa. Makofi kwake. Now we have to make this more interesting, eh? Hata niko nimesahau, eh? Yani nikikaa na Joshua ni kukula. Lazima tushibe. So this is where tutafanya hapa. Lazima tushibe. Sisi wewe ni baby girl, na mimi ni baby boy. Kuna kitu kama baby boy. Lakini sisi mimi si baby boy. Yani mimi ni baby girl. Wewe ni baby girl, sio? Sasa vile tutafanya tunaanza kupata maswali. Nikikuuliza swali unapata unakula wing. Na mimi nakuuliza sasa. Na mimi nikipata ninakula wing. Sawa. Si ni sawa? Sawa. Haya. Nishakuuliza. Umefanya 30 days. Chukua wing kwanza. Onja. Jaji kumeko. Nikasema nakasi. Ni celebrate sana. Si mimi napata maswali zako pia. Ana mimi napata maswali. So umesema vizuri ni 30 days. Sisi hatupatishangi. Ikipita 30 days sasa hapo ni makosa kwetu, si ndio? All our title deeds ziko na ina taking 30 days. Niende to the next question ama unataka ni ama unataka nikuulize. Haya, niambie, niulize. What is my favorite food? What is your favorite food? Very simple. Anji mimi wanza. Anji very simple. Very very simple. Unaona wewe? The last I checked. Unakulanga wewe ni mtu wa pilau kuku. True or false? Kweli. Ala. I never thought that would be so. Mkatamu, sindio? Ala. Haya. Should I go to the next question? And then nikienda to the next question na uipate wrong. Kama haujamaliza kukula, unaweka hiyo wing chini, sawa? Now my question to you is this. Tuko Matu, sindio? Bei ya plot yuko hapa ni pesa ngapi? Hapa Matu to that. Ni 30k. Nani alikwambia? Uko sure? Kabisa 100. Ni 230k. 230k. Hiyo ni cash ama ni installment? Hiyo ni cash. Na installment ni ngapi? 260k. Ala. Na deposit? Deposit ni 50k. Nani alikwambia vitu zote? Nani aliniambia?
you're getting it right. Users, developers, and nyambi. Ah, yeah. So you're getting it right. Hapa matu ni to 30k cash, installments ni to 60, and then unalipa the na installment period yetu inakuwa 6 months. But ukitaka mtu akikuona 6 months ni mingi ama kidogo, we can always come and discuss, ndio? Yeah. The next question before umalize hiyo win. Ngo nyambi. What is my dream car? What is your dream car? Mimi nitaanzia tu na Kenya already uko nao. Kwa sababu hakuna venye mpoa wako alikununulia kitu hauna. Yenye ungetaka. Your dream car is Audi. Exactly. Exactly, yeah? You sasa nataka niko na Q3. Nataka nipande class kidogo, Mungu akinibariki. Nipande ka Q5. Tuende kupanda mpaka Q7. Hiyo dream ikuje true by the way. Kabisa kabisa. Acha. I have another question. Plot size za plot zetu zinakuanga ngapi? Inakuanga tu 50 by 100. Uko sure? 100%. Hakuna 40 by 80? Hakuna. Ni kutoka niingie kwa mashamba zenu zote za Sofia za wapi? Haukuona 50 by 100. Haukuona 40 by 60? Sikuona. You are paying attention. I should have bought more wings. Uko na swali ama una swali? Niende tu. Mimi nina maswali mingi. Uko na swali ama una swali? Uko na swali. Mimi ukiniangalia hivi. Na kanda pata watu wangapi ni future? Unaniona hivi? Yeah, uko 19. Na uko na miaka zingine kadhaa? Ni wapi watu wangapi? Mimi na ukifikisha 6 yake. 6. Yeah, ukifikisha 6. Kaivi akavi hivi already ni kako. Na uko na 19. Sasa next year najua unaongeza kaingia. Baada ya 25. Baada ya 25. Shwi. Ushafikisha shwi. Ukweli uongo? Uongo, hiyo sikule nyama, hiyo jesho kuli nyama. Tuongea uko hiyo lakini. Kuli nyama. Unataka niambia ama ni more than? Hapana. Mimi nifiche nataka watu watatu. Peke yake? Anje. Wasi napeleka wapi? Anje bwana. Uko na Q3, utakuwa na Q5 na unaendesha watoto watatu. Watatu peke yake. Ah, toka sita hiyo. Yeah. Watatu wako sawa. Na nani akitaka sita hivi? Hizi taka. Akitaka maneno hizi. Uko sure? Ni sawa. Means G. Oh, sasa ni mimi nakuuliza. Mbio before umalize hiyo. My question to you is how do you differentiate an original? Nilikuonesha title, si ndio? Title zetu zote ziko. Now, how do you differentiate an original title from a fake title? Okay. Original title deed ukiangalia na kwanga na watermark. Ni ile sina hapa ningekuonyesha vizuri. Wow, number 1. Kitu kingine ukiangalia sign unaangalia kama ni the same, mwenye amefanya hapa kama ni the same na hapa. Ikikuwa tofauti hiyo ni sio original. Ni red flag. Then unaangalia stamp. Hizo ndio vitu tatu najua about original title deed. Aya, na kweli. Na kwa sijui rasi umesema zote ya so basically ni hizo unasema hiyo muhuri inakuanga muhuri ni hiyo stamp ya anasema and then there is now the signature lazima registrar kwa amesign on all the three pages na pia sasa venye umesema kuna hiyo watermark inaonyesha ngana nini unaonanga nini hizo watermark zinakuwa nini Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta ukiangalia Uhuru Kenyatta tunakanga tu nini hapo? Yani tu tu jogo hivi. Asi tu jogo. Mimi tunakaa hivi yaki how should I call it? Zinakuanga ni coat of arms. The national coat of arms inakuanga hapo ukiangalia unaona tu lion hivi. Yeah, so that is the coat of arms na zinakuanga hapo so it's a watermark. So those are the three ways za kujua kama you have an original title deed. Sijui nataka kukuuliza yangu ya mwisho yenye najua nitakuweza. Kama mimi nikuulize. What is the greatest fear in my life? Mimi acha tu niseme ukweli. Wewe nimekuona uki avoid kuchungulia kwa hiki kichaka. Mimi naona wewe kama unaogopa nyoka. Mimi naona kama unaogopa nyoka. Uongo. That is the greatest. You agree? Ukoje unaogopa kwa nyoka? Tuongea tu kweli, unaogopa nyoka? Naogopa nyoka lakini you see the greatest. Siko nimeelewa. Wewe umesema greatest. Mimi ngiye umesema what you fear. So your greatest fear? Your greatest fear. Maybe, let me see. Is it poverty or failure? Is that bado? Me. So unakula hizi chicken hizi zote peke yako? Peke yangu. You na don't clack. Sawa, niambie, what is your greatest fear? My greatest fear? I lose my baby. You know, wanga the greatest thing in this world. Sasa angalia mimi na hata si. Nasema I love my baby. Hiyo nayo hata mimi nimecheza ili ninge
You're now in your quality. That's nice of you. Mm-hmm. It shows that you're motherly. Mm. Manzi, you're in your feet. It shows that you're thinking of your child wherever you are. Mm. Imagine as you tumeongea na you've not bringing your child, but at least you know you're very motherly. Na you're in feet. Now mingo aswali yangu ya mwisho. Hakuna utakula hizi chicken wings zote peke yako. Now my question to you is this. Namba ya kampuni. Si tuko na namba? Namba ya kampuni ni gani? In case kuna mtu anataka kununua matu, anataka kununua Sofia, anataka kununua Malindi, anaweza tupata through namba gani? Unapata through namba yenu. Mhm. Na hiyo namba ni 07 22 166 010. Kani wame tena 07 22 166 010. Hiyo ndio namba yenu, eh? Mimi nimemaliza siku yangu. Sasa hizi kuku. Acha nirudi kwako. Hakuna kuuma. Sasa nataka siku ingine huko na pay attention ndio kule makuku vizuri kama mimi. Mimi nimechoka, nimetoka. Nimeenda. Kama nimeanza pa kuku. Mbona? Ukipay attention ukue kabla vivi. Napata tu zawadi. Sisi nakula peke yangu simpay. Wale sitamhurumia. So guys, let's meet in the next video. Nawapenda tena zaidi. And share, you subscribe, like, comment and share. Bye bye for now. Yeah.